Bonyeza vidole vyako juu ya noti hii mpya, unaweza kuhisi neno Kenya na thamani na pia ile mistari kwenye pembe ya noti hiyo. Unapotazama ambapo rafiki unaiweka noti hii kwenye mwangaza, utaona kwa ukamilifu ile alama au watermark ya kichwa cha simba, neno CBK na thamani ya noti ile. Kisha alafu unapopindua, yani unapogeuza kwa upande, ule uzi wa usalama utabadilika rangi kutoka nyekundu hadi kijani kibichi, yani red to green, kwa noti zote za kwa noti zote na kwa noti zenye thamani ya 200, 500 na 1000. Ikuwa ni noti ambayo tunazungumzia siku ya leo rafiki, itaonyesha rangi ya ziada ya rainbow, yani upinde. Mbona ulisema kisiki pia ni sawa? Nyuma ya noti kunayo alama ya golden, ya gold au kipendo unasema golden band, inayoonyesha thamani ya noti hiyo. Rafiki kumbuka, uvumbuzi huu ulifanyika mnamo mosi Juni mwaka huu wa 2019. Lakini pia licha kwamba zileza kwenda kuzunguliwa, kuna zile za zamani ambapo ifikapo mosi Oktoba hazitotumika tena. Je, uko nazo? Ushazibadilisha? Unasubiri nini? Hebu nenda badilisha hizo noti rafiki, kisha alafu tutakuwa nazidi kukujuza mengi kuhusiana na noti hii. Kwa sasa hivi niambie, ni features gani unakuwa unaziona kwenye noti hiyo ya shilingi 1000? Ni kitu gani ambacho ukiangalia unasema yenyewe hii ni Kenya yetu? Manake kama nilivyokuambia ni kwamba noti hii inaashiria vipengee muhimu katika taifa letu la Kenya, vitu ama vipengee ambavyo vinaashiria Kenya iliyostawi. So angalia hiyo noti maridadi kabisa, kisha alafu niambie hiyo noti unakuwa unaona nini. Mimi nikiangalia nimekuambia naona urembo. Naona urembo kwenye hii noti. Niambie la ziada lingine unalokuwa unaliona. Hii ni 97.1 Lulu FM, rafiki wako wa dhati zidi kuzungumza nami. Ushampata rafiki? Amka naye kila asubuhi hapa Lulu FM 97.1 Malindi. Okay, tunakuwa tunazidi kusonga. So huyu mwanadada kama nilivyokuambia rafiki ni kwamba yeye ni career woman, yani anakuwa anafanya kazi. Sijui ameweza kwenda kukua vipi, kukua mama, kukua mfanyikazi, kukua bibi ya wenyewe, kukua mkaza mwana. Hebu tupatie siri yako. Unafanya namna gani? Maanake wengine wanakaa kuchoka, wamelemewa. Unajua hizi zote ni kana kwamba ni kazi zote. Kukua mama ni kazi. Kukua bibi ya wenyewe ni kazi. Kukua mfanyikazi ni kazi. Kukua mkaza mwana, unaenda nyumbani kumsaidia mefya kulima. Gani kama wakaza na sikuizi anaingia mashambani. Okay, sijasema mimi rafiki. Hapo ni pesa kutuma vibarua wafanye kazi. Sijasema mimi, msiniulize mbona niko studio badala kwa shambani. Mimi sijasema, Matilda amesema. Hapo ni kutumia mother-in-law pesa wa wafanyikazi wafanye kazi. Okay, so kati haya mambo yote ambayo tumeweza kwenda kuyataja, una cope nayo namna gani? Ah, kusema kweli hakuna kitabu ambacho kimeandikwa cha kufanya hivi. Ama hakuna gazeti ambalo limeandikwa la kuonyesha ukitoka kufanya hivi, step 2 fanya hivi, step 2 fanya hivi. Mimi nafikiri kadri muda unavyoenda, naona kama nilivyokuwa nimeza mtoto wangu mchanga, vile nilikuwa unajipata uko na masaa mengi na yeye. Kadri mtoto anavyokuwa, unajipata unaweza mwacha. Kwa mfano, nilivyoanza kazi, mtoto wangu alikuwa na miezi 3. Sasa kuna venye pia unaona kama mother-in-law, hata kama uko na mfanyikazi, mother-in-law lazima aje. Ndio. Kama si mother-in-law, labda mama aje. Aje akaina hata kama kuna mfanyikazi. Manake bado mtoto ni mchanga. Na kuna age, tuseme kama saa hizi age yenye yuko miaka 4.5, sina wasiwasi hata nikimwacha na mfanyikazi peke yake. Na pia nafaa kujua kuwa niko kazini. Siwezi sema nitaenda nitasafiri nibebe mtoto wangu kila mahali. Na hiyo na kazi yangu, naweza mbwa wiki nzima uko Eldoret. Wiki nyingine uko Naivasha. Sasa ukisema mtoto utaanza kumbebakia mahali itakuwa si hivyo. Hata kama ni shule, kwa mfano wangu sasa hivi ameanza shule, itabidi hao watakosa masomo. Lakini kusema kweli ni Mungu. Ni Mungu tu ndo anawezesha. Siwezi sema ati mimi ndo nilijipanga nikasema hivi ndo itakuwa mtoto wangu amefika hapo kwa sababu mimi ndo nimeweza, hapana. Ni Mungu, kuna venye Mungu anafanya mambo paka yanakuwa kwenye amekuwa. Nikimwangalia sasa hivi siwezi amini. Kama nimetoka huko kwenye nilitoka tukishikana hivi haizi hata ondoka. Sasa hivi ni yeye ameenda shule anarudi anakupigia story, anashinda kwa cartoon. So ni Mungu. Eh, unakoko na raha. Anamwambia aki she looks so beautiful. Being a mother is something nice. Anaonyesha baraka za uzazi. Wanawake wawe namna hiyo. Amen. Amen. Okay, so turudi kwa unajua mara zingine kuna vitu mtu anakuwa anaangalia kama sasa unasema kwamba anakuwa yuko busy and all that, lakini ni kitu gani ambacho ukimwangalia sasa hivi kinakupatia tu furaha? What is that one thing unakuwa unapenda sasa about you being a mother? Mimi ni kwanza kumuona venye yako sasa hivi nikisema nimefanya kazi nzuri. Kwa sababu tuseme anaweza kujieleza,
anaweza akionewa anaweza kumwambia ameonewa. So ni na anajua pia kama kwa mfano kuna pia kumkuza katika kujua pia kuwa kuna Mungu. Kama uwezi mpatia chakula kama hajasema ati lazima aombe. Anajua pia lazima kama kuna mwenzake lazima amganyie chakula. So kuna zile mambo ambayo unajua mtoto wako akikua katika tuseme English wanasema the values and the virtues. I'm proud because naona I'm doing a good job as a mother. Mimi kwetu tunakuwa tunapenda sana. Unaona? Mpaka nikimuona hivi nasema yes, that's my daughter. I've tried. Of course we are not there. We are still starting, but ukimuona unajua Mungu amekusaidia umefika hapo. Si kwa uwezo wangu lakini pia najua nimefanya kazi. Amen. Hi, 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 Patrick Ndara. Anasema live ndani ya Rabai Highlanders. I say big up sana kwa huyo mrembo. Big up mrembo. Huyu ni mamake mtu. Waambie wasiongee sana. Usimwite mrembo. Wasisikike sana. Mtasikika basi nitaanza kuulizwa maswali. Okay, so ni kitu gani ambacho labda pia ukiangalia as much as maybe umevuka hizo hurdles zote mpaka sasa hivi amefikia umri ambapo unasema kwamba anaweza kwenda kufanya shughuli zake peke yake. But kuna ile tu kukua mzazi. Mara zangu napata bado kuna vile vitu nashikilia you feel like akifanya hivi asifanye hivi mtoto wangu. Those fears bado ziko? Ziko tena sana. Tena sana. Unajua hata nitoe mfano wa juzi tulikuwa tumempeleka mahali akaogelea na wenzake. Sasa ilifika mahali kuna kijana tu alikuja akao huyo mtukuma. Sasa mimi nika shout, babake ananiambia mwache, mwache ajitetee. Tena naye ajitetee tuone venye itakuwa, na haiwezekani. Hakuna ni amani anajitetea aje na juu kuswim. So motherhood instincts lazima, hata akakuwa mkubwa vipi. Hata saizi mamangu lazima akija kwa nyumba ama akikupigia simu kuna venye bado anakuona wewe bado ni mtoto wake. Kwa hivyo lazima hata kwenye amefika saizi bado lazima nimpigie simu amekula. Ama nimpigie mwenyewe umekula, umekula nini? Umekula fruits nini? So motherhood instincts hata akakuwa mzee vipi. So, lazima. Nani ajuaye uchungu wa mwana? Mama. Mama, yale masaa nilikuwa ndani ya leba. Ni mama. Sio wazazi. Ah, mama. Sio mzazi kumaanisha yoyote. Tusidanganyane. Waswahili walikosea. Kabisa. Aki kina baba poleni. Sijui kama kina baba ukuwa na huu muhimu kwa mboki na mama anakuwa nao. Kwa hivyo mama ndio anasikia kwamba ndio anaenda kukua wa baba for the first time ama inakuwa namna gani. Lakini haya sawa sawa. So tukizidi kusonga pia kuna hili swali lilikuwa kuna rafiki ameza kwenda kuniuliza. Akawa ananiuliza binti Mazi, uliza huyo mrembo. Yeye kama kama mama sasa hivi ni kitu gani ambacho anaweza kwenda kuambia hii generation ya sasa? Hasiki zingatiwa kwamba kila mmoja siku hizi anataka kukua mama with fashion. Hapo kwa mama with fashion sitakata. Manake uwezi sema ati kwa sababu umezaa ujiachilie. Ama kama ulikuwa unavaa zile nguo za kitambo, watu wasichange pana. Hata ukifanya hivyo unaweza acha my friend. Lazima uende na standards. Okay. Lazima ukeep up with the tufundishe. Kabisa, usijiachilie. One, yes. One, usijiachilie. Usijiachilie. Na kama fashion iko naona mwili wako unaendana na nguo fulani ambayo imetokea, tafadhali ng'ara mama. Kama ni kiatu kimetoka na unajua hicho unaweza vaa ukaka vizuri zaidi, vaa mama. Maana yake sasa kuna mwingine atavaa kule. Wewe umejiachilia tu wasema niliolewa mkaza. Niliolewa nilizaa juzi mimi sijui niacheni hapana. Kuzaa inafaa kuongeza urembo. Kuzaa inafaa kufanya ujisikie kama umekuwa mrembo zaidi. Si ati kuzaa inakufanya sasa ujisikie umezeeka. Sasa mimi nimezaa hakuna kuoga. Unashinda na t-shirt moja imejaa maziwa. Lazima asubuhi uoge, ujipake warashi vizuri kama ni nywele tengeza. Matendo jiongea my friend. Kuzaa hakufai kufanya tu ujisikie sasa ndio umefika. Oga mama. Vaa mama. Ngara mama. Usimfanye bwana afikirie ni kama sasa huu nilimzalisha sasa amechange yule mwenye nilikuwa na. Of course changes ziko lakini si ati ile ya kuwa paka umchafu. Okay, lakini kuna hii issue pia unapata at times wa mama siku hizi wanakuwa wanajisahau. Sawa, kuna ile kujimaintain ile fiasi yako. Lakini kuna wale wanajisahau. Ni mama lakini ni kana kwamba hajakubali kukua mama. Sasa hapo ndio makosa. That's why utaona mara nyingine unaona mama ako kwa simu masaa 24. Kwa sababu anaangalia fashion na kwa ule Instagram. Of course kuna vitu sasa unafaa kucompromise ukiwa mama. Hatusemi usiwe Facebook, hatusemi usiwe Instagram. Hatusemi usivae vizuri lakini usisahau pia mtoto anataka time yako. Usisahau pia bwana anataka time yako. Hata yule house girl anataka kujua leo amepika nini, amepika vipi mtoto, amelisha vipi mtoto. Kwa hivyo in as much as you are a mother, you also don't need to forget that. In as much as you are, I mean, you are a slay queen, as they put it. If you are a mother, my friend, things have to change. Go to Facebook, go to Instagram, but
The time that unakaa na mtoto pia inafaa kukua zaidi ya ile time wenye unaingia Instagram na Facebook. Nguo pia kuna mavazi. Of course kuna wengine wamelelewa mama aishi kizungu ni sawa. Lakini pia usijisahau kuna mahali wengine pia unafaa kujiangalia leo naenda kuna mother-in-law ama wazazi. Kuna venye nitavaa nikikuja Malindi kama mimi na bwana wangu. Of course kama nitaamua kuvaa hot pants haina shida, lakini pia kuna ile kujiheshimu pia. Okay. Rafiki tutakochi nazidi kurudi, sijui kama anataka mtoto mwingine ama ndo amefunga ama anasema namna gani. Shikilia papo hapo siondoke. Okay.